katika kikosi cha KTM kwa nyonyi mbunge wa Nobinga na Westlands ambayo ni karibu na Dagoretti. Naam. Yeye amekuja kushabikia Dagoretti kwa sababu anataka timu ya mjini, timu ya mjini ngare. Lakini pia ujue St. Anthony's pia ndo nyumbani kwake haswa. Nyumbani Tanzania. Lakini mbunge Nairobi. Sasa yeye ilitashinda. Aya. Vile vile mbunge wa eneo bunge la Kibra, Mheshimiwa Peter Orero atakuwa na wasili.